Ndugu wanahabari, kuna tukio lingine ambalo pia hili la kusikitisha kidogo ni kwamba mnamo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2023 majira ya 4:30 huko katika kitongoji cha Mapinduzi katika kijiji cha Ikoho kata ya Maendeleo tarafa ya Tembela iliyoko katika wilaya ya Kipolisi Mbalizi katika wilaya ya Mbeya vijijini mkoa huu wa Mbeya, mtoto mwenye umri wa mwaka 1.5 anaitwa Vision Eric, huyu ni msafa, aliweza kufariki dunia baada ya kukatwa kwa jembe kichwani na mtu anaitwa Malogi Luobelo Mwaihoyo. Huyu ana umri wa miaka 75, ni msafa na ni mkulima na ni mkazi wa Ikoho. Chanzo cha tukio hilo ni kwamba huyu bibi mwenye umri wa miaka 75 nilimtaja, alikuwa anachimba udongo, anasafisha eneo achimbe udongo. Huo udongo alikuwa anataka kuuandaa kwa ajili ya kukandika nyumba yake. Sasa wakati anafanya shughuli hiyo hakujua kwamba yule mjukuu alikuwa amekwisha tambaa kufika maeneo alipokuwa, na akawa amemkata kwa jembe sehemu za kichwani na kusababisha kifo. Baada ya kufuatilia, huyu bibi ana uoni hafifu, ni kipofu. Kwa hiyo hakuweza kuona kama kuna mtu pale baada ya kukata, na baadaye wakasikia kilio na akauliza kuna nini. Majirani walipofika ndio wakagundua kwamba kweli amemkata mjukuu wake na amekwisha fariki. Kwa hiyo huyu bibi tunaendelea kumshikilia, taratibu zingine za kisheria zinaendelea kufanyika. Labda nitoe wito kuhusiana na matukio kama haya. Mnaona kabisa kwamba huyu mtoto wa mwaka mmoja na miezi 5 ameachwa kwa bibi ambaye pia bibi huyu ana tatizo la macho, kwamba anaona hafifu, yani kipofu. Ameachwa kwake bila msaada wote, na huyu mzazi ameondoka kwenda kwenye shughuli zingine. Nitoe wito tu kwa wale wazazi wa hawa watoto wachanga, wasiwaachie hawa vikongwe kuwalelea watoto wao. Unaona haya madhara yaliyotokea, kwa sababu bibi hana nguvu sasa ya kuweza kumudu huyu mtoto. Kulingana na pilika zake katika haya makuzi, mtoto anakuwa na mambo mengi, anakwenda huku na kule, anatambaa huku na kule. Kwa hiyo bibi kwa kweli anaweza akashindwa. Kwa hiyo nitoe kwa wale wote ambao wanawaachia bibi kizee kuwalelea watoto, kwa kweli waache, kwa sababu tumekuwa na matukio mengi. Wengine watoto wanaachwa, anakuta amedumbukia kwenye dimbwi la maji, mwingine ameingia kwenye visima. Kwa hiyo niombe tu kwamba haya wakiepuka, basi tutakuwa tumeepusha sana madhara ambayo yanaweza kutokea kwa watoto wadogo.